우리 자네만 여보 아저 죽이 이와해 Hapa kuweza kuandamana pamoja na Kristo katika maisha yake anapoelekea kuteswa na hatimaye kufufuka. Tuna changamoto ambazo kwa maisha yetu tunafaa kujiuliza asubuhi ya leo. Kama wale ambao walikuwa natembea pale wakati ule walimtandikia mavazi, walimtandikia matawi. Swali ni je, mimi na wewe leo tunamtandikia nini? Ni kipi ambacho tunamshangilia? Santa ongozwa na moto ama thuribu, tafuatua mishumaa kama iko na watumishi wa misa, alafu padri, wanakwaya na wengine. Tuandamane, tukiimba kwa shangwe, tukimsherekea huyu Kristu aliye muumba wetu.